Moja kwa moja nianze na wewe. Yeah. Nyinyi mlihusika katika kuwatayarisha watahiniwa mwaka huu wa 2018. Leo ni siku kubwa. Tunatarajia sana Nimrod, kwanza asante sana kunipa mwaliko huu kuja kujadiliana na Wakenya na watazamaji wote kuhusu matokeo haya ambayo sisi kama walimu tumeweka juhudi na bidii sana kutayarisha watoto wetu. Tunatarajia kwamba watoto wavulana na wasichana watafanya vyema, na haswa masuala mengine tutakuwa tunayaguzia kipindi kinapo endelea no. Lakini sisi kama walimu we are like expectant mothers no. Yeah, sasa hivi hasa kwa shule ambazo mnahisi kwamba safari ile ya mwaka uliopita zilitangulia, sasa hivi mnatazamia kwamba wengine watakuwa ndio wanaongoza. Ya matarajio yapo sana, wajua unapopanda watarajia mavuno mema no. Sasa hivi tumengoja tu matokeo yatakapotolewa tuone, but sisi kama walimu no. tuna matarajio makubwa kwamba kazi tuloifanya watoto wetu watafanya vyema. Bila shaka. Mwaka uliopita mwalimu Tomkin, mwanafunzi wa kwanza alikuwa na alama 455. Je, unahisi kwamba mwaka huu tutakuwa na alama 400 pengine 80? Ya, nakumbuka yule Korda ni nama nani ndiye alikuwa mwanafunzi wa kwanza mwaka uliopita na yule ambaye anasimamia ile taasisi ya mitihani Profesa Magoha alisema kwamba matokeo ya mwaka huu tutarajia kwamba yatakuwa ni bora zaidi kuliko mwaka uliopita. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mwaka huu tutakuwa na mwanafunzi ambaye ama wanafunzi kadhaa ambao wamepata zaidi ya alama 450. Na pia wale wa chini kabisa. Unajua mwaka uliopita tulikuwa na wanafunzi wengi sana ambao walipata chini ya alama 100. Na ndio tumeambiwa na rais kwamba kila mwanafunzi ataweza kujiunga na skuli za sekondari. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wameweza kufanya vizuri. Angalau wakiwa kama ni 100 na alama 100 na kitu ama 200 na kitu, hapo hivyo itakuwa ni vizuri. Profesa Clara, nina maswali mawili, lakini kwanza rahisi kwanza, mtazamo wako na ushauri utakaompa mwanafunzi hivi sasa, matokeo hayajatangazwa lakini anasikia dukuduku linapiga moyoni kweli kweli kwamba matangazo yanatokea katika pengine saa 1:30 hivi, ushauri wako kwake nini? Nafikiri shukrani Nimrod kwa kunialika hapa kwa mara nyingine. Nashukuru sana kuwa hapa na nyinyi kujumuika nanyi. Na ningemshauri yule mwanafunzi ambaye anasubiria hivi sasa kwamba asipapatike moyo. Kwamba asibabaike, manake lile lililoandikwa ndilo litakalokuwa. Kama amepata 400 ni hiyo hiyo 400, hata akapapatika, hata kazirai ni hiyo hiyo 400. Kama amepata 100 ni hiyo hiyo 100. Kwa hivyo watulie tu, wawe makinifu, wasikilize vyombo vya habari vizuri, na iwapo wazazi wao wako karibu na wao waweze kuwatuliza vizuri, manake kuna wengine wanashikwa na viwewe matokeo atakapotoka, unaona wengine wanaenda kujiua huko, haina haja. Je, huu ni wakati wa kumsomea mwanafunzi ikiwa hakufanya vyema? Huu ni wakati wa kumkaripia pengine kumdhalilisha? Nafikiri ama umwache kwanza apokee matokeo, atulie, mpe ushauri siku itakayofuatia. Nafikiri kulingana na wanasaikolojia wanasema kwamba ukiwa na hasira we mzazi na unataka kumkemea mtoto wako, basi nafikiri ungejituliza kwanza. Ungevuta pumzi kwanza, hata kama matokeo hayo ni mabaya kiasi gani, ndipo hapo ukamketisha. Na unapomketisha kumzungumzia, kwa kweli usimzungumzie kwa hamaki kiasi cha kwamba hafai tena hata kuwa mwanao. Hafai tena kuishi katika mazingira ya nyumba yako. Bali uchukue jambo hilo kwamba ni jambo ambalo limemkumba mtoto huyu na anataka usaidizi badala ya makaripio. Manake makaripio hayo ndio yanawafanya wengine kwenda kujitosa mtoni, kwenda kujitia vitanzi. Lakini kama mzazi, ningemshauri huyo mzazi ambaye anaona mwanafunzi wake hakufaulu vizuri mtihani, kwanza apumue, ampe muda yule mtoto naye pia yazame akilini. Kisha baadaye amketishe huyo mtoto na kumwambia yale ambayo anataka kumwambia kwa upole na kwa lugha inayofaa. Kabla sijamuingiza Dr. Mondo katika mazungumzo, pengine swali lingine la mwisho kwa hivi sasa. Hawa mabwana ambao ni walimu wamekuwa wakilaumiwa siku za hivi karibuni kwamba jukumu lao kubwa limekuwa kuandaa wanafunzi tu kupita mtihani. Wewe umekuwa mhadhiri katika vyuo vikuu, umeweza kujumuika na wananchi wa tabaka mbalimbali. Unahisi kwamba hilo ndio tatizo la walimu kwa sasa, kwamba wale wanafunzi ambao baadaye wanajiunga na shule za upili na vile vile vyuo vikuu mnaowafundisha baadaye, kwamba hawakutayarishwa vyema, na imekuwa ni kwa sababu kwamba wametayarishwa tu kupita mtihani?
niseme kwamba siwezi kuwalaumu walimu hawa. Siwezi kuwalaumu hata kidogo, na siwezi kumlaumu hata yule mwalimu mkuu wala wanafunzi wenyewe. Lakini na ulaumu mfumo mzima wa elimu. Manake jinsi mfumo huo ulivyo ni kwamba mfumo huo umelenga mitihani zaidi kuliko maadili, kuliko utu wa mwanafunzi na hulka nzima ya mwanafunzi. Umelenga kumpa nafasi asome, apite mitihani, aende kaingie katika daraja lingine bila kuangalia huyo mtoto tunayemkuza, tunayemwambia apite mitihani, asome kwa bidii, je, tunamjenga ile nafasi yake ya pili kuchukua nafasi yake kama mwanajamii anayekubalika katika jamii? Kwa hivyo hapo nasema ule mfumo mzima unataka upewe tathmini nzuri zaidi, ili tuone tunapokuza watoto wetu tunawakuza wapite mitihani, wafaulu tu mitihani darasani, ama tunawajenga waelimike. Manake elimu kwa kweli katika upana wake, elimu haimaanishi kupita mwanafunzi kusoma darasani na kupita mtihani. Elimu ni uwanja mpana sana, unahusisha mambo mengi, unahusisha masuala ya kijamii, masuala ya kisaikolojia, masuala ya kidini, masuala ya utu. Na tukiyapuuza yale, tuseme kwamba haya hayafai, kama wengine wanavyosema dini hazifai kufunzwa shuleni, basi tunakosea sisi kama wanajamii na tunamkosea yule mwanafunzi. Hatumjengi kuchukua nafasi yake kama mwanajamii aliyekamilika. Dr. Monda, umehusika sana pakubwa katika masuala ya uongozi na kadhalika. Pengine swali hilo hilo uweze kufululiza na majibu yake, halafu ni kuuliza pia kuhusiana na vyale ambao wanafundishwa shuleni. Hivi sasa mambo ni tofauti na ilivyokuwa awali. Kuna teknolojia ambazo lazima tuzikumbatie na kadhalika. Siku hizi tumeondoa vitu ambavyo vilikuwa vinamsaidia ama kumjenga mwanafunzi. Kwa mfano kumuadhibu, kumfukuza shuleni na kadhalika. Kwa tukuta makosa mengi yanapatikana kwa mwalimu badala ya mwanafunzi. Je, hivi vimechangia katika kumjenga mwanafunzi ambaye sasa hivi ndio tunajaribu kumunda zaidi anapotoka shule ya msingi, ambapo pale ndio angepata msingi mzuri wa kuwa mtu mzima, mtu mwenye fikra, mtu mwenye busara? Asante sana Mwalimu Rod. Swala hilo limewakera watu wengi, sio siku za hivi karibuni, lakini tangu zamani. Ukimwachilia mtoto bila kumuadhibu, akifanya makosa, basi umemuharibu huyu mtoto. Hata Biblia, siwezi kukumbuka ni fungu gani, lakini kuna hilo fungu katika Biblia kwamba ukimwachilia mtoto bila kumuadhibu akifanya makosa, utakuwa umemuharibu huyu mtoto na atakuja kuwa msikuwa msiku kwa mama yake. Hivyo ndivyo imeandikwa. Mimi naona hivi, kuadhibu mtoto sio lazima umchape, sio lazima umnyime chakula, sio lazima umuumize. Kwa tibu watoto inabidi tuwakalishe chini, tuwafunze maadili bora, tuwaambie umuhimu wa kusoma, tuwaambie ni kwa nini mtu ambaye anatii sheria za shule, za nyumbani, za nchi kwa ujumla, anakuja kuwa mtu wa maana baadaye. Lakini tangu sheria ilipobadilishwa kwamba shuleni tusiwaadhibu watoto, ni kama kweli walimea pembe. Tusiwaadhibu lakini tuwape simu za mkono. Sasa walimea pembe. Nimekuwa mwalimu kwa siku sio chache pia, hata ingawa sijakuwa kwa shule za huko sasa msingi. Hao watoto, ukiangalia teknolojia vile imefika saa hii, hata hii mitihani bado inaendelea na nyingine imeisha. Umeona uchuzi wamekuja nayo. Unaona ni calculator lakini chini yake ni simu. Na si eti labda watu wakujua kweli kuna ujanja fulani hapa. Kuna wale walioelewa, wanafunzi mwenyewe walielewa. Hii inamaanisha nini? Huyu mtoto amekosa maadili bora, naelewi ni kwa nini ako shuleni. Ninaamini kwamba mtu akiwa tuseme shule ya upili, ameingia form 1, anajua kwamba baada ya miaka 4 nitakalia mtihani. Hii si ni kitu imekuja ghafla. Ukiona hali kama hiyo, inamaanisha kwamba lazima turudi tena kwenye meza kufikiria namna tutakavyo kwa kawa watoto ndio wajue kwamba ukiwa shuleni, shule inakuwa na kitu wanda wazungu transition. Unatoka form 1, form 2, mpaka form 4 na malizo, kuna mitihani. Sasa wanafunzi wakikosa hii, ndio nao sasa maadili bora inaenda, inapotea, wanafanya mambo vituko shuleni. Hata shule ya primary school, uliona kuna wanafunzi wadogo walipata watoto, mimba ya mapema. Niliona moja imeandikwa kwa social media, sio kama ni ukweli, wanafunzi kama wasichana 29 kati ya 30 na wanakuja na watoto kufanya mitihani. Hii inamulika kwamba kuna mahali maadili imeenda kombo.
na si mzazi tu. Je, mwalimu anachukua jukumu hapo? Ikiwa mwanafunzi wako anakuja na mimba shuleni, hiyo inamaanisha nini kama wewe kwa mwalimu? Ndio utampa mzazi lawama kwamba likizo fulani hakuwa nyumbani, alikwenda kwa nyanya, alikwenda kwa babu, alikwenda kwa marafiki zake. Lakini wewe kama mzazi, ina maana kwamba muda mwingi ambao uliotumia kumfundisha yule mtoto, pia kuna maadili ambayo hukuingiza ndani ya fikra zake. Nimrod, ningependa kusema hivi na semi au maswala ya daktari na ya chukulia kwa kimaana sana. Lakini tuseme ya kwamba mwalimu hii Kenya amekewa mzigo mwingi sana. Nimrod, kazi ya mwalimu anapoamka asubuhi akishe kwamba kipindi au lesson imekuwa prepare, imetayarishwa vyema, aenda afunze huyu mtoto. Lakini tujue kwamba kuna swali ambalo tunajiuliza. Huyu mtoto ametoka kwenye familia. Kwa kimombo wanasema charity begins at home. Mchango wa mzazi, mchango wa jamii nzima uko wapi, Nimrod? Sisi kama walimu tunahisi ya kwamba jamii nzima imeturelegate, kwa Kiingereza wanasema relegation. Mtoto unapoyapata kwamba na hiyo picha ilienea sana shule moja kule magharibi, sitaki kuitaja, kwamba kuna visiting day na karibu almost a quarter ya wasichana wamebeba wameletewa watoto ili wanyonyeshe waweze kurudi nyumbani. Sisi kama walimu, Nimrod, tumefanya kazi njema sana. Na mimi husema kwamba kazi ya mwalimu sio military au corporal sergeant au nini. Kazi ya mwalimu, umeniletea mtoto, umesema kwamba mwalimu utoa sifuna, mwalimu ndio mtoto ndio huyu, umpe kwanza, wanasema cognitive development 80% mtoto aweze kusoma. Kazi ya maadili mema na jamii na role modeling ni jamii nzima. Mwalimu yuko pale, mzazi yuko pale. Lakini chukua tu nafasi example moja hapa Nairobi. Mtoto anapofunga saa hizi wako kwenye long holiday. Saa hii, Nimrod, kama unataka kutengeneza hela nyingi sana, just go and open a tuition center hapa na child care. Utapata watoto wengi. Inamaanisha kwamba wazazi wengi hawachukuli. Wakati watoto wako likizo. Mtoto anaingia leo Friday. No. The following day, Monday yuko kwenye tuition center au nini, child care. Hela hizi tunazozitafuta tangu hizo miaka 1800 AD hazitatosha. Mimi maoni yangu kama mwalimu, kwa wazazi wote, ndio mmetupa watoto wenu, lakini mchango wenu ni mchache. Kuna kitu inaitwa role model. Hata politician nao, either other leadership kwa jamii. Na Daktari Momanyi ndio huyu, ulinifunza chuo kikuu cha Kenyatta lakini umesahau kidogo. Role modeling na values ni jamii nzima ije, iwe kama haya mafigo matatu. Tushikane na serikali, tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maadili mema. Kuanzia mwaka 2016 mpaka 2018, idadi ya walioshika mimba kule Kilifi imeongezeka kwa 2000, idadi ya wanafunzi. Waliofanya mtihani wa mwaka huu 80 kutoka KCPE wamefanya mtihani wakiwa na mimba za mapema, katika KCSE 51. Nianze na wewe Profesa Clara. Huu ni uozo bila shaka. Tunaweza kupapasa kwa maneno mengi mazuri na matamu. Upotovu wa kimaadili, upotovu wa wazazi kutojali. Na niseme kwamba nafikiri Sifuna amelitaja hilo. Kwamba sasa lawama zote zinaelekezwa kwa walimu. Walimu wako na wale watoto, hasa watoto wa shule za msingi, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 11 jioni watoto wanaenda zao nyumbani. Baada mwalimu kufunza, kazi yake inaisha. Hajui huko njiani anafanya nini mtoto, hajui nyumbani kwao anafanya nini. Hivyo katika siku za likizo, hajui yule mtoto anafanya nini wakati wa likizo. Mwalimu hajui. Mwalimu anasubiri akutane nao Januari. Lakini niseme kwamba kama unavyosema Nimrod, nafikiri maadili yetu yanazidi kudidimia kiasi cha kwamba ni aibu hata kuyazungumzia. Ni aibu kwa mzazi kuona mtoto wake akiharibiwa asifanye chochote. Na niseme kwamba lawama kubwa, mimi kwa kweli, mimi kama mzazi, mimi kama mwalimu, nawapa wazazi. Si mwalimu, nawapa wazazi. Manake mtoto pale alipo pale nyumbani, akiwa bado hajaanza kuzungumza, mwalimu wa kwanza ni mama. Ndiye atakayemfunza lugha. Pili, anapozidi kukua, akianza kuingia shule ya chekechea, ana mama bado. Na hapo ndipo mama mlezi anachukua jukumu lake na baba mlezi anachukua jukumu lake. Hiki ni kibaya, hiki ni kizuri mwanangu. Ukiambua hiki usifanye, ukiambua hiki fanya. Watu ambao usiwajua usizungumze nao, watu ambao usiwajua usisimame nao.
Sasa mambo kama haya yanahitaji kweli mwalimu aje kuwafunza watoto mambo kama hayo? Si ni mzazi. Kiasi cha kwamba pale mtoto anapopevuka anaingia katika darasa la kwanza, la pili, la tatu, anajua kile kizuri ni kipi na kile kibaya ni kipi, na anaonywa pale nyumbani. Mama mzazi anatumia lugha ya maonyo ili kwamba mtoto anaingiwa na woga, kwamba mama aliniambia sifanye hiki. Na mtoto mdogo mchanga kwa kweli kumkunja ni rahisi sana, kama samaki mbichi ama udongo ambao una maji unaweza kupatiliza, lakini ukiwa mkavu utaupatiza vipi? Hao washamea pembe wale, huwezi kuambia sasa leo usiende kudisko matanga. Msichana atavizia atatoka na dirisha ataenda zake. Bila shaka unazungumzia nafasi ya wazazi, lakini tusemezane ukweli kwamba katika miaka hivi karibuni ni kwamba hata katika jamii kuna uozo mkubwa. Baba na mama hawasemezani tena siku hizi. Mtoto anashuhudia wazazi ambao kila siku, kila kukicha wanapigana. Mama anafurushwa nje, analala baridini na kadhalika. Sasa iweje mwanafunzi kama yule kwamba atapata maadili mema kutoka kwa jamii kama ile? Na ukiangalia takwimu, ndoa nyingi zinavunjika siku hizi. Sasa utamuuliza yule mtoto, makosa ni yapi? Na kwa kweli unasema vizuri, manake wazazi wengi si vielelezo vizuri kwa wanao. Ukiona wazazi wengi wakiwa nyumbani haongeleshani, ama wengine hawana muda na wanao. Unampata baba anakuja kwa nyumba saa 5 usiku, anatoka saa 11 asubuhi. Mama naye pia anakuja hapo amekasirika hapo hivyo. Hawazungumzi vizuri. Na iwapo hata wanaongea, sio kwa njia ambayo ni nzuri. Na pia wazazi wamechangia pakubwa pia kusorota kwa maadili ya wanao. Manake kuna wakati fulani ambapo unaweza mpata mwanafunzi amekosa shuleni. Labda mwalimu amemtuma aende nyumbani kuenda kumuita mzazi, hasa akina mama. Mama akija anasema kwamba mtoto wangu hajawahi fanya kosa, na mimi namjua huyu mwalimu anamuonea tu mwanangu tu hataki awe katika shule hii. Mtoto pia anasema huyu mwalimu anitaki hapo, na huenda huyu mwalimu anataka msaidiane na yeye ili muweze kurekebisha maadili ya huyu mwanafunzi. Lakini unaona mzazi, hasa akina mama, si wote lakini wengi wao, wanakuwa upande wa mtoto hata kama amefanya makosa. Na ukienda hata saizi hii likizo hii, utapata wazazi wengi ambao wanajiweza wamenunulia watoto wao simu. Wengi wetu tulimaliza chuo kikuu bila simu na tuliishi. Ukienda saizi utapata mwanafunzi ameketi kwenye meza fulani anadurusu, lakini hadurusu, wakati wote ni simu. Na ukiangalia yale mambo ambayo anasakura. Ufuska. Ni ufuska tu pekee. Pornography. Wachache sana, 0.1%. Ndio utapata labda anafanya utafiti kama katika somo la Kiingereza, kemia hivyo. Lakini wengi, ukiona picha ambazo anasambazia na tu. Na wazazi wanaogopa hata aweze kumuuliza unafanya namna gani ama unafanya nini hapo. Dr. Monda, hii inasemaje kuhusu hichi kizazi ambacho tunakiona kwa sasa, hasa ukiangazia masuala ya uongozi? Je, hawa ni viongozi ambao tutaweza kuwategemea, hasa ukizingatia kwamba mtoto mdogo anashiriki ngono kwa hivi sasa? Zamani ilikuwa pengine mara nyingi tutasikia masuala ya vileo, madawa kulevya na kadhalika. Unapomsikia msichana wa miaka 11 kwamba amefika matamanio ya kushiriki ngono na mtu mzima, kwa kuwa pengine atabebwa kwenye bodaboda ama kitu kama hicho, je, ni mtu wa kutazamiwa siku za usoni, hasa anapozingatia masuala ya uongozi? Bila shaka ni mrod. Si sana, sababu siku njema huonekana asubuhi. Lakini siwezi kusema kwamba kuna wale ambao labda watakuja kubadilika baadaye, lakini najikua muda. Sababu kama msichana wa shule ya msingi, huyu ni mtoto kabisa. Yaani ni mtoto anapata mtoto mwingine. Mzigo sasa inakuwa kwa mzazi labda ambaye hajiwezi tena. Sasa ukiangalia hali hiyo, wazungu wanaita vicious circle. Huyu mtoto amepata mtoto, wazazi hawajiwezi. Vile wajanganusi wamesema tayari, hao wazazi pia wamefeli, sababu hakuna hata mmoja anamshauri huyu mtoto. Kwa hivyo hakuna kiongozi hapo. Kwa hivyo hata yule mtoto mdogo aliyezaliwa pato pia atajirudia ni hapo hapo. Kwa hivyo hakuna kiongozi hapo. Kati ya 10, hata ukifanya research kidogo tu, tuseme wasichana 10 ambao wamepata watoto wakiwa miaka hiyo ya chini, 10-13 hapo, labda yule ambaye atachukuliwa kwenye rescue center kama hizi apate mafunzo kidogo, ndio atakuja kuwa labda kiongozi, au wazazi waone yenyewe hapa ni mbaya, warudi chini, wamshauri, labda. Lakini kwa kifupi,
wengi hawatapata nafasi hata ya kuwa kiongozi, hata ile ya kijijini, sababu itakuwa inajirudia, inajirudia, inajirudia. Naona ni aibu kubwa, ni aibu kubwa kwa nchi yetu, sababu nakumbuka tukiwa shule zamani, profesa nafikiri ulienda shule wakati yangu pia, hiyo miaka hiyo ya zamani iliyotangulia tu, mtoto alikuwa ni wa jamii. No. Mtoto alikuwa ni wa jamii. No. Ukipatikana ngambo ile unafanya ujinga fulani, ile milima ya huko kwetu ngambo ile, unakuja kushtakiwa nyumbani, unakamatwa pale, unapewa nyeunyo kidogo, unaletwa mpaka hapa hapa kwenu. No. Wanapiga ripoti kwamba huyo amepatikana akiiba miwa ngambo ile. No. Hii tabia ya kuiba miwa ni mbaya, pia baba yako anaamrisha tena, unatandikwa. Kwa hiyo unakuwa mtu ambaye amenyooka. No. Lakini siku hizi tangu mambo ibadilike, mtoto amekuwa ni wake binafsi, hata wazazi hawasikizi wazazi wao. Ukimwambia hapa ni mbaya, anakuambia my rights, you know. Sijui hizi rights zimetoka wapi. Hayo ni katika jamii. Nataka yes. tugeukie masomo sasa. Yes. Je, maana tumesikia sauti za pembeni kwamba kubadilishwa kwa mtaala pia kumechangia. Zama zetu ulikuwa pengine utafanya masomo karibu 11 ama 10. Yalikuwa masomo mengi utafanya sana, science, utafanya nini, art and craft na kadhalika. Hivi sasa wanafanya masomo 5 ya kizidi 5. Kwa hivyo wana muda. Mtu akishamaliza Kiswahili, akishamaliza homework ya Kiingereza ama kazi ya ziada, ana muda wa kucheza. Zamani ilikuwa ukishamaliza sayansi unafikiria kuna kuandika Kiswahili, kuna kuandika insha. Maana kila mwalimu angalabu kwa kila somo anakufundisha anakupa kazi ya ziada ya kwenda kufanya nyumbani. Kwa hivyo muda wa kucheza na marafiki ama kadhalika ulikuwa haupo. Je, tatizo lipo hapo, na kwa nini tukadakia kubadilisha mtaala ikiwa tulikuja tukajua kwamba kutakuwa na matatizo baada? Nimrod, asante sana kwa swali. Kabla hatuja zamia swala la mtaala mpya ambao mimi mwalimu na upongeza kabisa, 844 haijakuwa mbaya. Nimrod, imekuwa mtaala mzuri sana. Profesa hapa ambaye amekuwa ni mwenye kuimplement atakwambia kwamba 844 ilikuwa na uzuri wake mwingi tu sana. Lakini 844 ilipofika pahali ikaanza ku wanaosema wenyewe kupoteza network, ni kwamba walianza kutoa zile subjects ambazo zina manufaa kabisa za hands on experience. Wakatoa art and craft, wakatoa music, wakatoa agriculture ambayo wewe na mimi tunajua kwamba ni uti wa mgongo wa nchi yote ile. Lakini tuseme ya kwamba vijana ambao sisi tunafunza, Nimrod, na nitakwambia, Waingereza wanasema you can take this to the bank. Watoto wetu ambao sisi tunafunza hawapendi kazi ya bidii. Wanataka things to be done at the click of the button. Ndio maana hata unaposikia mtihani unapotoka hivi, hatutakosa kisa kimoja au viwili vya mtihani kuibwa. Watoto wetu wamekuwa ni wenye wanataka vitu viletwe kwao, vitu vya rahisi. Hawataki kwenda to the gold mine, watafute kwamba wacha nitafute hiki ndicho. Na hiyo ndio msingi. Hata hizi mimba zinapokuja, kwa sababu wewe ni mtu unajua kwamba mimba hailetwi kwa kunywa maji kama haya. Kila mtu anajua mimba huja kwa njia ipi, na hawa watoto wetu wanajua. If you ask them, even a standard 5 pupil, how do one get pregnant, atakwambia. Lakini mimba zimekuwa, licha ya kwamba hawafundishi tena home science, maana yake kwa home science home science haipo kama ile, sio? Lakini no. Lakini point yenye nilitaka kusema ni hivi, mzazi ambao tena tuna the ball goes back to the parent. Wazazi wangapi wanakaa na watoto wao after supper? Mimi nakumbuka mamangu hata kama alitulea akiwa single parent, alikuwa after supper mnaketi anawaambia watoto wangu, mimi sina mengi, I'm not so rich, but in my modest living ningetaka nyinyi mfanye bidii pia muwe watoto. Wewe wazazi wangapi wanakaa na watoto katika kikao wakawaambia kwamba, na saa hizi kuna up until hizi pregnancy levels zikuwe juu, let us call a spade a spade. Tuambie watoto kwamba mimba huja kwa njia hii, na kuprevent mimba ni hivi. Juzi nilileta nilikuwa na mtazamio kuleta mjadala katika shule yangu, introduction of contraceptives to secondary school students, na ikawa na mchakato mzima kabisa. Hapana, wajua hata Catholic nini najua wana maswala yao pingamizi na haya. Lakini imefika wakati, Nimrod,
we must call tuwe a spade a spade. Kama iwapo tutaleta mpira za ngono katika sekondari na shule za primary, tuwapatia mpira za ngono. Ikiwa mimba za mapema zitakuwa zinaongezeka kwa asilimia pengine 100. Kwa sababu mimi mwalimu nitapoteza kazi bwana. Bila shaka mwalimu Sifuna. Hapo ambapo Sifuna amegusia kuhusu wazazi. Na nafikiri umegusia kwamba hata wazazi wenyewe hawana maadili. Lakini kama wazazi wanazozana nyumbani, kwa nini mtoto aingizwe katika hayo mazozano yao? Manake vile wanavyomkuza mtoto, kama vile baba na mama hawasikizani, hawapatani, yule mtoto wanajua kwa kweli ni wazazi na wanajukumu lao. Ndio maana wazazi wengi wakitaka kugombana wao kwa wao, wanaofungia watoto chumbani, wakazozana, wakaelewana. Lakini wanapofunza watoto, wajue kwamba wameingia katika ulimwengu wao na lazima wawanyoshe kimaadili. Sioni kwa sababu gani wazazi ambao wanatengana ama wametengana ama wanazozana, wakakosa kumwelimisha yule mtoto akaelewa mambo ya kilimwengu mapema. Tumekosea sisi kama wazazi na tukubali kwamba tumekosea.